Habari, karibu Rahisi Kitchen, na leo naonyesha recipe simple sana jinsi ya kupika mahamri, malaini na mazuri sana. Usisahau kusubscribe channel yangu na kulike kama umpenda video hii. Mahitaji ni unga wangu gramu 500, yani nusu kilo, sukari vijiko viwili ama vile utavopenda, hamira kijiko kimoja, maziwa unga kijiko kimoja na hiriki. Unaweza pia tumia mdalasini ama nazi. Baada ya hapo utachukua maji ya uvuguvugu na utaanza kukanda unga wako, na ukishashikana utachukua prestige ama bata ama blue band na utaanza kukanda. Hakikisha mpaka maji na unga vimeshikana. Na baada ya hapo basi utaacha kwa nusu saa, na ukisha umuka utatoa hewa na utaanza kukata madonge yako madogo madogo. Mimi nimepata madonge 5, kwa hiyo nitapata mahamri 20. Baada hapo utatengeneza kama madonge ya chapati na utaweka pembeni. Ukishaweka pembeni basi utaanza kusukuma mahamri yako. Ni chakula kizuri ambacho unaweza kula na familia, na ukaanza kukata kama hivyo vizuri. Hakikisha umesukuma kama chapati na utakata pembe 4. Baada hapo basi utaacha kama dakika 5 yaweze kuumuka. Utachemsha mafuta yako na utaanza kuchoma mahamri yako. Hakikisha mafuta yako si ya moto sana, kwa sababu mahamri yana tabia ya kuacha hewa ndani, kwa hiyo yanaiva haraka. Baada hapo utachukua kijiko na utaanza kunyeshea mafuta kwa juu kama hivyo. Yakiiva utageuza. Hakikisha pika mahamri yamepiga rangi kama hivyo na yamevimba kwa juu. Na hiyo ndio tofauti ya mandazi na mahamri. Yakishaiva basi utaweza kutoa kwenye mafuta na uache yapoe. Na kama mnavyoona mahamri yangu ni malaini, yana sura nzuri na yamependeza. Na baada hapo tutakata tuone kwa ndani. Kama mnavyoona hayana nyama kubwa. Baada hapo basi pishi lako litakuwa tayari. Niwaage na kusema kwaherini.